Ruto mwenye alisumbua Uhuru na kuna siku yenye alifanywa impeachment. Kwani yeye alikuwa binadamu na huyu kashakuwa ni ng'ombe? Watu wote ni binadamu. Na usifanye mwenzako kitu ukijua kesho itakuwa nini. Hii katika hii Kenya yetu tunataka maendeleo. Heshima yenye Gashagu alikupea wakati wa campaign. Gashagu alitaka hadi kuwa hadi Raila sababu yako. Na saa hii unamtupa. Wewe Ruto tunakuangalia. Watu wa Kakamega na Busia. Mumia kama ifanyi kazi saa hii kuanzia leo. Musiulize rais wala deputy rais. Muulize Wetangula na Mudavadi maendeleo yenu. Hao ndio wanakula. Alafu huyo Wetangula anangoja mwenzake afanywe impeachment wakati yeye anakula pesa yenu. Kemani chungwa, chungwa. Chungwa wewe. Chungwa wewe. Uko na akili kweli? Hii impeachment inatusaidia na nini? Itarudisha kasi? Hii impeachment, hii NHIF itarudisha? Mtu alianza kulipa NHIF akiwa kijana mpaka uzee. Alafu sasa hii unasikia ati NHIF haifanyi kasi. Ni nchi gani yenye tuko? Kama kuna mtu corrupt pia ni Ruto. Na kwa wale ambao wanaongea, ongea ukijua unasema nina kesho wewe utakuwa wapi? Fode Buasa se ulijenga, wenye wanakaa huko ni wenye wako na pesa. Na ulituambia hizi manyumba unajengea wenye wajiwezi. Wakati mvua ilikuwa inapeleka wapi maji ilikuwa inapeleka watu? Au watu walipelekwa shule? Kwani wakati huo nyumba yako haikuwa ama nyumba unajengea watu wakina nani? Mambo ya ume unasema uta. Ume. Hiyo kitu hatutaki Ruto. Chenye tunataka, tunataka maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Naye Gashagwa mahali huko, ujue tuko na wewe bado. Tuko nyuma yako. Hata kama wabunge walitumika venye walitumika wakakuimpeach pamoja na National Assembly Speaker. Hiyo si shida. Sasa hii ni Senate. Na Senate kabla mpitishe hii mswada, muangalie ni nini mtasema, mtafanya. Kani kitu mzuri katika nchi yetu ya Kenya ni sawa. Kama italeta maendeleo ni sawa. Msiendelee tu hapo juu wabunge walipitisha, naye nyinyi pia mnataka kupitisha hii mswada. Kwa majina Pita Kaluma wana Jakababu wanawa. Naenda kwa mada direct. Hii Kenya ya saa hii si Kenya ile ambayo tulikuwa tunafikiria. Na swali yenye mimi ninauliza wale wabunge, wakora kuimpeach Gashagwa itarudisha NHIF ndiyo na NSSF? Kuimpeach Gashagwa italeta kasi kwa masinani? Kuimpeach Gashagwa itatuma wanafunzi wasifukuzwe shule? Ndiyo. Itatuma raia wa kawaida wapate kazi? Kama ni hivyo itafanya hivyo, Ruto na watu wako uendelee na hiyo tabia. Ndiyo. Lakini kitu yenye tunataka kuambia Rigathi Gashagwa, we relax. Kenya bado uko na Wakenya, jabaki peke yako. Kitu yenye tunataka saa hii wale my MPs venye mnatumiwa hapo saa hii, constituency yenye mnatoka kwanza ni mbaya sana. Maendeleo ampeleki huko. Kasi yenu ni kungoja mtu mwingine afanywe impeachment ambaye hata Ruto mwenyewe alisumbua Uhuru na kuna siku yenye alifanywa impeachment. Kwani yeye alikuwa binadamu na huyu kashakuwa ni ng'ombe? Watu wote ni binadamu. Na usifanye mwenzako kitu ukijua kesho itakuwa nini. Hii katika hii Kenya yetu tunataka maendeleo. Heshima yenye Gashagu alikupea wakati wa campaign. Gashagu alitaka hadi kuwa hadi Raila sababu yako. Na saa hii unamtupa. Wewe Ruto tunakuangalia. Tunakuangalia. Na ujue Wakenya si wajinga. This time round tutadeal na wewe. Venye na wabunge, nyinyi ukipewa pesa ili muimpeach mtu, naye watu wa hawa ni maviatu na watu wa Kakamega na Busia, mumia kama ifanyi kazi saa hii kuanzia leo. Musiulize rais wala deputy rais. Muulize Wetangula na Mudavadi maendeleo yenu. Hao ndio wanakula. Alafu huyo Wetangula anangoja mwenzake afanywe impeachment wakati yeye anakula pesa yenu. Kitu ingine mwambie, saa hii Kenya tuko naye si ile Kenya tunajua. Ruto alikuwa anasema anafanya kazi kama Kibaki, ambaye hata Kibaki mwenyewe saa hii akiamuka anaweza mkataza. Ruto anauza vitu za Kenya. Moi amerule for 24 years. Hakuna kitu yenye aliuza.
Lakini Ruto, we kwa miaka mbili yenye umekuwa hapo, umeuza kila kitu. Unataka kuuza hadi wa Kenya. Sasa hii impeachment unafanya. Hii impeachment kama itaendelea, italeta maendeleo katika nchi yetu, ni sawa. Impeachment yenye unataka kufanya, kama hii impeachment itarudiza zile vitu yenye wa Kenya wanataka, ni sawa kufanya. Kama hii pesa yenye mnasema Gashagwa aliiba ndio itatuma maendeleo ikue katika hii nchi yetu, ikue. Na kama ni impeachment tu unataka kufanya Gashagwa ambaye haitaleta maendeleo, hiyo impeachment rais nafasa hii usimame. Tunajua ndoa imeharibika. Na huu bibi mwenye unataka kuoa, ulimza, bado ni ule ule tu. Mtu akiwa nje, adani ni ule mtu wa kutumika. Lakini mwenye nakuwa adani katika nchi yetu ya Kenya ni Ruto. Ruto anauza kila kitu. Akituambia ni contract. Contract gani? Bibi, ukisaharibu hiyo ndoa, wenye wanataka kukupea bibi ni mtu aina gani? Hii ndoa ilikuwa yenyu. Wakati mlikuwa mmeshikana. Saa hii ndio unaona huu mtu ni mbaya, unadanganywa na watu wengine atufanyie huu mtu impeachment. Mama, na impeachment haitatusaidia, na kemani chungwa, chungwa. Chungwa wewe. Chungwa wewe. Uko na akili kweli? Wakati unataka kumwingine afanywe impeachment, na wewe wakati utakuja kutafuta hiyo kiti, utafanywa nini? Unasaliti watu wa kwenu. Na saa hii kufanya hii impeachment unataka security. Sisi na sisi, nani anatupea security? Nani ametuletea security? Ni Mungu. Ukijua unafanya kitu nzuri, sisi tunategemea Mungu. Hatutegemei mtu mwingine. Saa hii unafanyia mwingine impeachment, na wewe ndio unakuwa kipao mbele kufanyia mwingine. Yes, aende nyumbani. Akienda nyumbani upewe hiyo hapo hiyo position yako, utafanya hapo nini? Saa hii kitu tunataka ni maendeleo. Watoto wanarudishwa nyumbani. NHIF mmekula. Saa hii kitu tunataka katika nchi yetu ni maendeleo. Si kufanya impeachment, hiyo haitusaidii. Na sisi kama wananchi, hii impeachment inatusaidia na nini? Itarudisha kazi. Hii impeachment, hii NHIF itarudisha. Mtu alianza kulipa NHIF akiwa kijana mpaka uzee. Alafu sasa hii unasikia ati NHIF haifanyi kazi. Ni nchi gani yenye tuko? Kama si corruption. Kama kuna mtu corrupt pia ni Ruto. Na kwa wale ambao wanaongea, ongea ukijua unasema ni na kesho wewe utakuwa wapi? Tulia, wakati ni ulikuwa unaongea mimi nilitulia. Nipe time tafadhali. Tulia. Kama ni kuenda hata wewe utaenda. Sasa kitu yenu nasema inanihusu. Time ilikuwa naongea, sikuwa naongea. Tulia bwana. Nipe time. Sasa iko hivi. Kitu yenu tunataka, si tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. Hatutaki mambo mingi. Tunataka maendeleo. Wakati unaongea mzee, tafadhali tusimiane. Ukiwa unaongea, mimi sijaongea, nilikupea time yako. Yeah. Na mwenye una support huo mtu. Wewe ongea bwana. Unasikia? Niongeleza ama? Ni wewe na kuongeleza. Sasa iko hivi. Kwa kamera, sawa? Jamani, nipe time. Tafadhali, nipe time. Haya. Sasa tunasema hivi. Hapa tukikuja kila mtu atoe maoni yake. Hatujakata maoni ya mtu. Unasikia? Sasa kitu yenu tunasema, si tunasema maendeleo, tunaongea kuhusu maendeleo. Na hiyo ndio tunamwambia Rais Ruto, tunataka maendeleo. Impeachment ambayo walikuwa wamefanya, hiyo ni sawa. Kama hiyo impeachment itasaidia raia, isaidie raia. Na kama hiyo impeachment haitasaidia raia, sioni haja ya impeachment. Nao wabunge, saa hii natakikana mtoke Nairobi, hata muende kwenyu, muangalie constituency yenye natoka inakaaje. Tangu tuwapigie kura mpaka leo, kasi yenu ni kungoja impeachment. Kasi yenu ni kungoja kutumika. Vibaya. Mkiambiwa fanya hivi, mnafanya hivi. Hiyo inatusaidia na nini? Kitu yenye tunataka saa hii, tunataka maendeleo katika hii nchi yetu ya Kenya. Tunataka maendeleo. Ruto, tunataka ile free education yenye ulisema ikue. Affordable houses ulijenga. Wenye wanakaa huko ni wenye wako na pesa. Na ulituambia hizi manyumba unajengea wenye wajiwezi. Wakati mvua ilikuwa inapeleka watu, maji ilikuwa inapeleka watu. Au watu walipelekwa shule. Kwani wakati huo nyumba yako haikuwa, ama nyumba unajengea watu wa kina nani?
Kama ni kujenga vitu ya kusaidia wananchi, isaidia wananchi. Ukienda nje ya nchi, unatudanganya, unatutafutia kazi kama vijana. Kabla ufike hata Kenya umekatazwa, kuna mahali unaenda kututafutia kazi. Wewe unajitafutia kazi wewe mwenyewe. Kitu yenye tunataka, tunataka maendeleo na tunataka ukweli. Mambo ya ume, unasema uta, ume, hiyo kitu hatutaki Ruto. Chenye tunataka, tunataka maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Na hiyo ndio kitu yenye tunafight for. Tunataka haki yetu. Na tunataka kila kitu yenye tunataka kama wana Kenya. Nae Gashagwa mahali huko, ujue tuko na wewe bado. Tuko nyuma yako. Hata kama wabunge walitumika venye walitumika wakakuimpeach pamoja na National Assembly Speaker, hiyo si shida. Saini Senate, na Senate kabla mupitise hii mswada, muangalie ni nini mutasema, mutafanya. Kaa ni kitu mzuri katika nchi yetu ya Kenya, ni sawa. Kama italeta, italeta maendeleo, ni sawa. Musiendelee tu hapo juu wabunge walipitisha, naye nyinyi pia mnataka kupitisha hii mswada. Kitu ya kwanza muangalie zile vitu yenye Gashagu alikuwa anasema pale ilikuwa ukweli. Hakuwa anaongea uongo. Na saa hii kitu yenye tunataka katika nchi yetu ni maendeleo. Mwambie. Hatutaki ati nime, nimetenga. Kutenga utenge kwenyu. Wakenya wanataka maendeleo, hawataki hadithi. Naye mapasta nyinyi pia. Kanisa ni si mahali watu wanaleta kampeni. Mwenye anataka kukampeni atolewe, mutoe nje ya kanisa. Kama ni kampeni, asunguke. Hata kuja hapa penye tuko, afanye hiyo kampeni yake, tutakubali. Sika kwa kanisa. Kanisa ni mahali mtu anaenda kukuomba. Si mahali unaenda, unaanza kampeni. Mwambie. Kitu tunataka, tunataka maendeleo. Na mapasta, kama unajua wewe ni pasta unataka kuingia wana politics. Pasta wewe. Kama unataka kuingia politics, uache kukua pasta, uanze kukua politician. Tukae tukijua unagombea kiti gani na ni kaunti gani unataka hiyo kiti. Tunataka maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Na ma senate, tafadhali muhakikishe, muangalie hii kitu kabla muongee. Kama ni kitu nzuri, mufanye. Na kama hiyo kuimpeach Gashagwa italeta maendeleo katika nchi yetu ya Kenya, ni sawa, muendelee nayo. Muendelee na nayo kama itarudisha NHIF, muendelee na hiyo mswada, muimpeach. Kama pesa yenye Gashagwa aliiba, venye munasema, ndio italeta maendeleo katika nchi yetu ya Kenya, muendelee kuimpeach Gashagwa. Na kama ni propaganda na projo, muache hiyo impeachment, muache Gashagwa afanye kazi kama deputy president. Asanteni.